jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Niko ni Michael Mujinda Mwoki. Nevo ine yumba nitie na ningwenda. Mutinda, pokea msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, chanzo na mwisho ya maisha yako, ubakise katika uchofu, faraja katika matatizo, na uwe ishara ya upendo na ushindi kwako. Tangaza Kristo aliyesulubiwa na uifanye kufika kwa haraka siku ile watu wote watakao kusanyika kama familia moja na kukubali Mungu mmoja na Baba wa wote. Amen. Amevalishwa msalaba. Na baraka ya Mwenyezi Mungu, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikae nanyi daima na milele. Amen. Kaeni na amani ya Kristo.
misa imekwisha.